Harmonize kupitia Instagram yake ameweza kushare picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha ana muonekano mpya ambao alionao sasa hivi mara baada tu ya kuwepo huko Marekani katika tour yake, ambapo anaendelea kufanya show mbalimbali katika miji tofauti tofauti. Na Ijumaa hii ana show pale Minneapolis ambapo itaenda kufanyika Ijumaa hii. Na of course siku hizi Harmonize anaendelea kuonyesha uwezo wake alionao mara baada tu ya kuweza kufanya show katika miji mbalimbali sana. Utakumbuka show yake ya kwanza kufanikiwa kwanza kujaza, lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea jamaa na approve watu long na kuthibitisha kwamba sasa hivi na uwezo kuchukua kijiti changu na kuipepelusha vizuri sana bendera ya Tanzania, ukiachilia mbali kakaangu Diamond Platnumz ambaye yeye yupo naye anaendelea kupepelusha bendera yake huko Marekani katika tour yake. Sasa kupitia Instagram yake Harmonize mwana ameweza kushare picha mbalimbali ikimuonyesha muonekano wake mpya huko Marekani, lakini pia kuna picha ambayo inasambaa huko mitandaoni hususa kuhusiana na zile dola ambazo alizonazo. Of course alitandaza dola katika meza ambayo kikweli zile ni pesa nyingi sana, na hii yote imetokana mara baada tu kuweza kufanya show huko Marekani. Tunafahamu bwana dola wana ukitamka dola ina thamani kubwa sana. Sasa aliweza kutandaza dola katika meza huku akithibitisha kwamba amelipwa pesa nyingi sana katika show zake huko Marekani ambazo anazifanya. Lakini pia utakumbuka Harmonize alienda na Ibra huko Marekani katika tour yake. Sasa Ibra yeye aliweza kurudi mapema tu na inasemekana kwamba ana show huko na Ngwanda sijaona huko Mtwara. So yeye Harmonize anaendelea kufanya show zake huko nchini Marekani, na sasa hivi Jumai ana show pia huko Marekani. Sasa kuna issue ambayo nataka niwezi kushare na wewe kuhusiana na kuweza kufanya nyimbo na Davido. Ngoma inaitwa single. Sasa hatujafahamu ni kweli kwamba Davido ameweza kuthibitisha kwamba hii ngoma ya single yeye yupo mwandani au kuna ngoma zaidi ya hii ambapo wameweza kufanya. Na utakumbuka kwamba Harmonize ilithemekana kwamba mwezi huu wa 10 ataweza kuachia albamu yake, ambapo itakuwa ni albamu tatu kwa sababu alisema kabisa before ya albamu ya pili kwamba ana albamu, baada hapo akatangaza tena kwamba ana albamu ya pili, baada hapo pia akatangaza ana albamu ya tatu. Sasa alifahamu kwamba atatoa albamu zote tatu au atatoa moja. Sasa Harmonize na Davido inasemekana kwamba wana ngoma, na kuna clip ambayo inasambaa kwa mitandaoni, hata yeye pia Harmonize aliposti kuhusiana ile ngoma ambayo inaitwa single. Kikweli ngoma imespeed kwa haraka sana mitandaoni, kionyesha Harmonize uwezo wa kutoa melody kali, lakini pia uwezo wa kuimba nyimbo kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Davido naye kupitia Instagram yake bwana ameposti emoji vya moto moto huku akisisitiza kwamba yes just do it, kwamba bro Harmonize yani ngoma ni kali. Huyo ni Davido kupitia Insta story yake yalithibitisha hivyo kwa kuweka emoji za moto na kuandika caption ambayo ilisemekana moja kwa moja kwamba tayari jamaa anaonekana washaanza kufanya tukio lao mapema sana, ndio maana inaonekana wana ukaribu. So hiyo clip ambayo inasambaa kwa mitandaoni kionyesha kwamba Harmonize anaimba ngoma inaitwa single, na inasemekana kwamba Davido mwandani yupo na ngoma kikweli shamalizika. Just Harmonize alikuwa anatoa tu kile kionjo kidogo tu, ndio maana ikaanza kutrend sana. Sasa sisi wadau kazi yetu ni kuweza kusubiri tu na kuweza kupitia yale yote ambayo yako huko mitandaoni hususa kwa wasanii wetu. Sasa nikasema muonekano wa Harmonize sasa hivi unaonekana iko vizuri, na zamani watu walikuwa wanamsema sana kwamba Harmonize ni mnene, Harmonize tumbo, Harmonize sio nini, hawajui show, hawajui performance, watu hawajai clubs, watu hawajai katika show zao. So siku hizi nadhani watu washaanza kumuelewa Harmonize nini ambacho anakuwa anakifanya. Cha kwanza siku zote lazima utafute experience kwa jambo lolote. So nafikiri ni tour yake ya kwanza kwa Marekani. Next time nafikiri atajipanga vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba show zake zote ambazo ataenda huko Marekani basi atafanya poa sana, the best sana. Sasa tujafahamu kwamba Harmonize huko Marekani atakaa kwa muda gani, lakini huu mwezi wa 10 ndio mwezi ambao ilisemekana ndio mwisho yeye kuweza kukaa huko Marekani. Na hii single ambayo unaitazama sasa hivi kupitia BNTV ni single ambayo imetambaa sana huko mitandaoni ikimuonyesha Harmonize uwezo wa kuweza kuimba nyimbo ya single, ambapo humo ndani mtu mzima Davido inasemekana yupo na muda wote wakati wote atasikika pia ikiwa kama official. Sasa hatujafahamu kama itakuwa kwenye albamu yake au la. So nikasema tu niweze kukusogezea kuhusiana na issue ya Harmonize huko Marekani, lakini pia na issue ya muonekano wake mpya. Inaonekana siku hizi Harmonize anatupia sana watu wa mambo bwana, utafahamu bwana kuna watu na maneno sana bwana, kusemekana kwamba Harmonize
ajui kuvaa, Harmonize vina hivi anaiga kuvaa, Harmonize anafosi. So hayo ni maneno tu ya watu, lakini kuna kitu mimi sikipenda kwa Harmonize. Nafikiri hata Diamond pia ashaanza kukifanya, kuiganaiana. Yani utakuta anapiga picha, wana picha moja wanaonyesha madole, yani dole za kati. Sasa ni kitendo ambacho sio kizuri sana, ukiangalia wale ni influencer, yani wale ni role model wa watu mbalimbali sana Tanzania. Sasa ukiwa una piga picha kama zile, unaonyesha dole la kati, manake unakuwa unawatusi mashabiki zako. Ni kitu ambacho nimechukizwa nacho, sijapendezwa nacho kile kama wasanii wakubwa, lakini pia wakiwa kama my influencer wa watu, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana mitandaoni na wana mashabiki washabiki wengi sana, na pengine hata wewe mwanao pia anampenda sana Diamond, anampenda sana Harmonize. Lakini picha ambazo wanapiga na kuposti huko kwenye mitandao yao kijamii, kiukweli pendezi. Nikiwa kama mdau wa muziki, lakini pia nikiwa kama mdau wa kuelimisha jamii, kazi yangu ni kuweza kukosoa pale ambapo panahitajika kuweza kukosolewa. Picha ambazo wanapiga wasanii wetu kiukweli sijapendezwa nazo. Picha za kuonyesha kidole cha kati, sasa sijajua wanatutusi sisi, kwa sababu ile ni ishara ya tusi. Of course mtu yote akikuonyesha kidole cha kati maana yake amekutusi. Sasa Harmonize pamoja na Diamond, sijui wamejaribu kuweza kututusi sisi mashabiki zao au ni mapozi tu. Nikasema mwenzangu, mimi sijafurahi tena, ngoja ni share tu na watu wangu, ambapo wao pia wataweza kudondosha komenti zao hapo chini. Je, mnafurahishwa kweli na wasanii wetu kuweza kupiga picha na kuonyesha vidole vya kati? Mimi sijapendezwa nazo kabisa ile swala, yani kabisa kikweli, na nimekasirika sana. Hata hii video ambayo nimefanya hapa kikweli sijapenda, yani sijapenda pena. Kwa nini wasanii wanaonyesha kidole cha kati? Kuna mapozi mengine jamani, mbona yapo? Sasa utakuta ni continue, yani ni picha za muendelezo za vidole vya kati. Yani sijajua anatutusi sisi, sijajua anamaanisha nini, ila kiukweli ni swala ambalo hatutaki kabisa kuweza kulifumbia macho. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nalikemea kuanzia sasa hivi. Wasanii wetu wanapaswa kuweza kujirekebisha kabisa na kuacha hii tabia ya kuweza kunyosha kidole vya kati, vidole vya kati. Sasa sijafahamu wanatutusi mashabiki zao au wanatutusi sisi waandishi wa habari. Yes, nikasema na vitu nianze kukujuza bwana siku ya leo kupitia Ben TV Media kwamba Harmonize huko nchini Marekani anaendelea kufanya tour yake, lakini hiyo single yake inaitwa single, yani nyimbo inaitwa single, na kiukweli bonge la goma. Ni kama litatoka vizuri ili basi wapenda muziki tuta enjoy sana. So inasemekana huko ndani David yupo, so kazi yetu ni kuweza kusubiria tu na kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea. Cha msingi ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa Ben TV Media. Shout out sana kwa ambao unaendelea kutune na kufuatilia Ben TV Media. Bye bye.